Eta, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na rafiki yangu karibu sana kutoka Kwale, Mama Fatuma Mary, naye alituacha. Kwa hivyo kwa heshima ya wale ambao wametuacha, na kama kuna jina lingine ambalo nimesahau utanikumbusha, tuweze kunyamaza kimya kwa dakika moja tu kwa heshima waliondoka. Asante sana, mnaweza kuketi. Waheshimiwa ma delegates wetu kutoka kaunti zote za Pwani, tulikuwepo hapa Mombasa kwa ajili ya mkutano wa baraza kuu la chama cha ODM, na Mheshimiwa Raila Odinga kaonelea ni vyema ya kwamba apatane na nyinyi viongozi wa hapa mashinani ili tuweze kuzungumzia masuala ambayo yanahusu chama chetu. Kwa hivyo nataka nitambulishe tu Mheshimiwa Raila Odinga uweze kujua kaunti ambazo ziko hapa katika mkutano huu. Nikitaja kaunti yako, peperusha tu kofia yako ili baba awaone. Tutaanza na kaunti ya Lamu. Lamu oye! Oye! Asanteni sana. Kwale oye! Oye! Asante sana. Kilifi oye! Oye! Taita Taveta je! Oye! Na Tana River mpo! Oye! Halafu wenyeji wetu Mombasa oye! Oye! Asante sana baba, hivi ni vikosi vyako vya Pwani, na nataka mukonfirm nyinyi watu kwamba zile fedha ambazo baba amenipatia niwapatie zimefika mfukoni mwenu. Musijaribu kuniruka bana. Musijaribu kuniruka. Baba tayari zimeingia mifukoni mwa hawa watu. Kulikuwa na test kidogo tu baba kujua kama hawa ni watu wako. Na ndugu zetu wa kaunti ya Tana River, kama sijakosea, peke yao baba ndio watu ambao walijibu maswali ambayo niliwauliza kama katibu. Na baba nilirudisha pesa mfukoni, lakini baba ametoa amri. Amesema niwape fursa nyingine wakati mkutano huu utakuwa unaenda kukamilika. Lakini baba, hii maswali ilikuwa mboga, na watu wenyewe wakapoteza pesa, sio hao. Hawezi kunilaumu. Si ndio? Kuna watu hawajui jina la katikati la Mheshimiwa Arati. Kuna watu hawajui jina la katikati la Mheshimiwa Osotsi, walikubandika jina Paulo. Wengine hawajui constituency yako Mheshimiwa naibu party leader. Hawajui kaimu party leader, hawajui constituency ile uligombea ni gani. Baba, kuna mwingine hatari sana hapa kijana, lakini tulimuuliza swali mboga, ODM ina miaka ngapi? Akapotezea watu wa Mombasa pesa. Siwezi kulaumiwa mimi. Kwa hivyo baba ameniamrisha kwamba hizo fedha zisirejee Nairobi, si ndio? Kwa hivyo tutatafuta maswali mengine, alafu tutawauliza muweze kupata fursa hiyo. Jambo la pili ni jukumu langu kuwatambulisha wale wanakamati wa baraza kuu la chama, yani National Executive Committee, ambao wako hapa ndani. Naomba msimame nyote, nitawataja majina yenu. Members of NEC, wale ambao wako hapa, tafadhali wasimame, mimi nitawatambulisha kwa sababu vitengo vingine vitatambulishwa na wengine. Mnamjua Mheshimiwa Ruth Odinga, yuko pale, ni mbunge wa Kisumu. Dada yangu anaitwa Robi Rahab, yuko pale kutoka Migori. Ndugu yetu yule ambaye amekaa karibu na yeye anaitwa Mike Rubia kutoka Murima.